haya maji ni kwa ajili ya kutumia. Haya tunashare na wanyama. Ina maana wao wanakunywa na sisi tunachota kwa ajili ya kwenda kutumia. Haya maji nikifika nyumbani na yaacha, si ile tope tope likinani likizama chini na yangua tu maji meupe kidogo ndio ninayokunywa. Kwa kweli shida ya maji inatuathiri.